Naam, hujambo. Karibu nikusimulie. Achana na zile nananana na nini? Achana na zile propaganda zilizopita. Hadithi za uongo na kweli zilizosimuliwa. Zipo simulizi nyingi zimepita zinazoonesha jinsi sayansi itakavyoibadilisha dunia. Pindi utakapolikumbuka jina la Sofia, basi hapa litakujia jina la mwanasayansi maarufu duniani, Dr. David Harrison. Huyu alitumia sayansi kutengeneza roboti na kumuita Sofia. Je, unalikumbuka lile shirika la Mesa linalounda teknolojia itakayomfanya mwanadamu akue taratibu ili kifo chake kichelewe? Hayo yote na mengine yametokana na mwanadamu kuitumia sayansi kuunda vitu vipya katika uso wa dunia. Karibu nikusimulie. Jina langu naitwa King Kita Jasiri, King Kita Funga Kazi, Kita wa Jamal April, Kita the Dildan, Kita the King, the King Kita. Niko hapa kukufungia kazi katika simulizi kuhusu wanawake hawa watano, mabingwa wa sayansi hapa duniani. Nitakuonesha jinsi sayansi ilivyowapa heshima na umaarufu mkubwa wanawake hawa katika ulimwengu huu. Hebu jiulize, kuna wanawake wangapi hapa duniani? Na kwa nini wazungumziwe hawa tu? Ina maana hawa waliobaki ndo wale ambao ulimwengu huwaita vyombo vya starehe? Labda hawa walichoka na kupinga dhana ya kuitwa majina ya ajabu kama hayo na kujitwika swala zito la kuisoma sayansi iliyobebwa kama somo linalowahusu wanaume tu. Basi mimi kama Jasiri Mundo ya Kazi, ni kuanzie kwa mwanamama aliyetua mwezini, wakati hapo kabla aliambiwa kuwa chumba cha udhibiti wa vyombo vya safari za anga za mbali kama mwezini sio mahala pa wanawake. BBC imezungumza na vizazi tofauti vya sayansi ambao imeondoa vizuizi katika kazi zao za kisayansi. Mwanamama huyu wa kwanza kabisa, jina lake anaitwa B. Dem Jocelyn Bell, kati ya wale watano. Mwaka 1950 hakuruhusiwa kusoma sayansi kabisa, ahadi wazazi na watu wengine wachache walipompigania. Yani kipindi hiko wavulana pekee ndio waliruhusiwa kusoma sayansi. Ndio maana mimi King Kita Jasiri leo nina shahada zangu mbili za uzamivu, sina habari. Huku wanawake wakipelekwa chumba cha sayansi kimo kwa kutawaliwa na dhana ya wasichana ni viumbe vinavyojiandaa kuolewa muda wowote. Kwa hiyo muda mwingi wanahitaji kujifunza jinsi ya kutandika kitanda. Yote haya anayakumbuka mama huyu ambaye kwa sasa anaitwa Professor Dem Jocelyn Bell. Alipata tuzo kadhaa akiwa profesa wa masomo ya fizikia na anga chuo kikuu cha Oxford. Alipewa tuzo hizo kwa kutambua mchango wake kama mwanamke juu ya taaluma za kisayansi. Alikuwa mtetezi wa muda mrefu wa wanawake katika sayansi. Miaka ya mbele dunia ikamleta mama wa pili aliyebobea katika sayansi. Huyu aliitwa Dr. Nicola Beer. Angali akiwa shule ya msingi, alionesha mapenzi yake juu ya sayansi kwa kumtazama mwalimu wake akijaribu kuelezea dhana ya mawimbi ya sauti kwa kutumia kipande cha karatasi kilichojazwa mchele. Bi mama Nicola alionekana mwepesi wa kunasa mambo ya husuyo sayansi kwa urahisi sana. Hivyo alipata udhamini wa masomo ya nchini Marekani katika MIT ya Harvard kabla ya kuongoza timu ya watafiti, na ndiye mtu pekee kwao kusoma masomo ya chuo kikuu. Akiwa na shahada yake ya kemia na biolojia chuo kikuu cha Bristol, akaweza kupata shahada za uzamivu PhD katika chuo kikuu cha Oxford. Na baadaye Nicola akawa mkuu wa idara ya uvumbuzi wa kibiolojia na kifamasia katika chuo cha Novo Nordisk
chuo kikuu cha Oxford. Baadaye miaka michache kidogo kilisikika kichwa kingine, Gladys Ngech. Siku moja mama huyu alirudi nyumbani huko machozi yakimtiririka na kuanza kujiuliza, hivi mwandishi anapaswa kuwa na sura au umbo gani? Swali lake lilitokana na muda mchache nyuma kuambiwa kuwa hana hadhi ya kuwa mwandishi. Gladys Ngechi, mtoto wa Kikenya aliyejazia kama ndege za kivita za Uturuki, alibarikiwa rangi nyeusi ya Kiafrika kumzidi Id Amin Dada kutoka Uganda. Gladys alidharaulika sana, labda kutokana na rangi yake, lakini alibahatika kusoma shahada ya uhandisi akiwa nchini kwao Kenya, na ndiye alikuwa mwanafunzi pekee wa kike kati ya wanafunzi 80 chuo kizima. Lakini bado aliendelea kudharaulika, alionekana angeshindwa masomo. Ajabu, mwisho wa siku aliwaburuza wote na kupata alama za juu katika shahada zake. Gladys alimaliza masomo ya shahada za uzamivu PhD katika uhandisi wa utengenezaji ndege na vyombo vya anga za mbali. Basi kwa hali hii tutegemee ongezeko la wanasayansi wengi wa kike katika zama hizi, kwa kuwa upo uhuru wa kuchagua kipi utakacho. Sayansi hiyo hiyo ikamfanya mama wa kizungu Dr. Megan Wheeler kuwa bingwa mwingine wa sayansi duniani. Megan alitunukiwa shahada mbili za uzamivu kuhusu ubongo katika chuo kikuu cha Oxford na saikolojia ya kliniki aliyoipata katika chuo kikuu cha Kikatoliki cha Marekani. Naye pia alipitia changamoto nyingi sana, lakini hakukata tamaa kuonesha kuwa yeye ndiye bingwa wa kuchezea ubongo vile atakavyo. Acha kinkita funga kazi, nifunge kazi kwa mama huyu wa tano aliyezaliwa nchini Finland akiwa binti wa mwalimu wa fizikia na daktari. Bidada huyu anaitwa Elina Aino, aliyetoka kwenye familia iliyojaa na sayansi watupu, huku baba yake aliyebobea kwenye masuala ya radi, huku mama yake amebobea kwenye swala zima kuhusu mwili wa binadamu kuanzia kucha hadi unywele. Mama huyu kiufupi habakishi kitu kwenye mwili wako. Akiwa angali mdogo sana, Elina Aino alifungua duka lake la dawa, na alipokuwa shule alisoma masomo ya biolojia katika uhariri wa jeni. Kwa sasa Elina ni mwanasayansi katika taasisi ya utafiti wa kisayansi ya Novo Nordisk ya Oxford. Alishughulika na uvumbuzi wa madawa mbalimbali na magonjwa ya mlipuko, na sasa yuko bize anaumiza kichwa kuhusu janga zito lililoikumba dunia, gonjwa hatari la corona. Najua kiu zenu hazijakata, au wapo wengi wenye kujua mengi zaidi kuhusu mama hawa mabingwa wa sayansi duniani. Haya ni yango machache kwenu nyinyi. Asanteni kwa kunisikiliza. Ni mimi yule yule Kinkita Jasiri, moto ya kazi. Jina langu naitwa Kinkita Jasiri, Kinkita funga kazi, Kita wa Jamal April, Kita the deal done, Kita the king, the king Kita, nami naifunga kazi.